kabila la Hadza. Na maandalizi ni mazuri na yamefikia katika hatua kubwa kwa sababu pia ni mchezo muhimu na ni mchezo wa mwisho katika group letu na ni mchezo ambao utaonyesha nani anaenda kuongoza kundi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari na tumejipanga vizuri na tunaamini tutafanya vizuri katika mchezo. Unaamini utakuwa ni mchezo wa namna gani kwa kuzingatia matokeo ambayo mliyapata hapa katika dimba la Benjamin Mkapa? Kikubwa kile mchezo ni katika hatua hizi ni mgumu na especially katika mchezo huu lazima utakuwa mgumu kwa sababu sisi tunahitaji kuwa wa kwanza na hao pia wanahitaji kuwa wa kwanza. Kwa